ninateseka, bado siwezi. Siwezi hata kula vizuri. Hunirudia kila wakati, ninamkosa. Akiwa ameketi chini ya mwembe huko Kipko Kahankro, kijiji kilicho katikati mwa Ivory Coast, bibi huyo alikuwa bado katika mshtuko alipoona maisha ya kijana yakishuka kwa kasi kama hiyo. Dorothe Kowame Obu, bibi mwenye umri wa miaka 46, alisimuliwa kwa machozi jinsi alivyompoteza mjukuu wake wa kike mwenye umri wa miaka 3 kwa ugonjwa wa ajabu. Wajukuu wao ni miongoni mwa watu 21 katika kijiji hicho ambao wamefariki katika muda miezi miwili iliyopita, kipindi ambacho imani za kale za uchawi zimegongana na fikra za kimagharibi za sheria na tiba. Jinamizi hilo lilianza mnamo Disemba 2 mwaka jana, wakati watoto 6 walianza kutapika ghafla na kufa masaa kadhaa baadaye. Tulitolewa kwenye chumba cha wagonjwa wa dharura. Kwenye chumba cha wagonjwa tulikuwa pale hadi saa 10 jioni. Ndipo tulipopata habari kuwa mtoto amefariki. Kulikuwa na watoto wawili katika chumba cha wagonjwa. Mnamo saa 2 na kidogo hivi msichana alikufa, na msichana wangu mdogo alikufa karibu saa 3 na kidogo. Mwisho mwa Januari watoto wengine 12 na wazee watatu walikufa katika hali kama hiyo, kulingana na wanakijiji kadhaa waliopelekwa hospitalini katika mji wa karibu na Bowake. Ndani ya kijiji hicho imani ilikita mizizi kwamba uchawi wenye nguvu ulikuwa ukifanya kazi, kitu cha ajabu kwa maneno ya chifu wa eneo hilo Nanan Patrice Kofi. Ni jambo la fumbo, ni jambo linaloendeshwa na upepo. Wakati inaendeshwa na upepo huwezi kuliona, kwa hiyo ni jambo la fumbo. Kwa hiyo lilizunguka kijiji kizima. Hofu ilipanda, watu walikimbia kijijini, shule ikafungwa na serikali ikatuma wanasiasa wakuu katika eneo hilo ili kujaribu kutuliza. Kwa sasa mwili bado upo chumba cha maiti. Mazishi bado hayajafanyika. Sijamuona tangu siku hiyo tulikatazwa kuwaona. Kidole cha lawama hatimaye kilielekezwa kwa mtu mashuhuri wa kijijini, Francois Kowame Kodio. Alishtakiwa kwa kuweka hirizi, kitu cha uchawi ambacho kilileta tabu katika kijiji. Mapema Februari, kitu kinachojumuisha ngozi za wanyama na mboga kilipatikana kimezipwa kwenye ardhi yake, na juu ya ardhi kibuyu kilicho na kioevu kisichojulikana kilikuwa kimewekwa kulinda ardhi. Mamlaka ambazo zimerekodi rasmi vifo 18 zilipata athari za bakteria ya kawaida, lakini yenye mauti Clostridia katika kimiminika cha kibuyu na kwenye maiti ambazo walizifanyia majaribio. Inapatikana kwenye udongo na njia ya utumbo wa wanyama ikiwa ni pamoja na binadamu. Microbe inaweza kusababisha botulism, ugonjwa unaosababisha kutapika na kupoza kwa misuli na magonjwa mengine. Ugunduzi huo ulifungua kesi ya haraka Alhamisi iliyopita, ambapo Kwadio na mtu anayejitambulisha kuwa mchawi walishtakiwa kwa ulaghai na kuvuruga utulivu wa umma, na kila mmoja alifungwa jela miaka 5. Jerome Yao Koukao mwenye umri wa miaka 40 alitolewa uchawi. Alikanusha kwamba hirizi yake ilikuwa imewadhuru watoto wachanga. Dija pia alitilia shaka kwamba microbe ilikuwa ya kulaumiwa. Hakukaa mgonjwa kwa muda mrefu. Jioni nilicheza naye kabla ya kulala. Ilikuwa saa 5 ndipo ugonjwa ulianza. Alipelekwa hospitali na kufariki. Vifo vimekoma, lakini hofu inabaki. Bado tunaogopa. Bado tunaogopa kwa sababu pigo la kwanza la mfululizo wa vifo lilikuwa tarehe 2 Desemba, lilipaua watu 6. Liliacha tuseme mwezi mmoja na kisha ikaanza tena. Kwa hiyo huu ndio wasiwasi wetu. Leo tumekaa ndani kwa angalau wiki moja. Hatutaki mbaya tokee, lakini yanaweza kutokea tena. Sia Gamba, Mwanzo TV.